tumekuja hapa kutoa shukrani zetu kwa mheshimiwa gavana wetu Simba Arati, ambaye kwa hakika amekuwa akitukumbuka Waislamu kila mwaka tunaposherehekea sherehe za Idi. Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu, mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila laheri na mzidishie na muongoze katika yale ambayo, ampatie busara na hekima ya kuongoza kaunti yetu. Na sisi tunamhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tuko pamoja na yeye wakati yoyote ambapo anaenda kuhudumia jamii na jamaa yetu ya Kisii County. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya Waislamu tumepokea hii zawadi ambayo ametutolea kwa siku ya Idi, na katika misikiti zote kuanzia kesho au kesho kutwa tunaposali sala ya Idi tutamweka mbele katika maombi ili Mwenyezi Mungu apate kumuongoza zaidi na kumuelekeza kwa busara na hekima ya kutusaidia sisi katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu ampe ombe zaidi, Mwenyezi Mungu ampe ombe zaidi, Mwenyezi Mungu ampe ombe zaidi. Na ampe busara na hekima zaidi katika uongozi wake, na amzidishe moyo huu ambao kwamba uko nao ya kuweza kusaidia jamii zote bila kuangalia dini hii wala dini ile. Kwa furaha hii tunamshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu wema ambao kwamba ametufanyia, na sisi bado hatutosahau pia kurudisha wema wetu kwake yeye. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisii, shukrani zetu zinaenda kwa mheshimiwa wetu gavana wetu wa Kisii Bwana Simba Arati kwa kukumbuka Waislamu wetu kukuja kupatia hao nafasi kidogo ya chakula ya siku ya Idi ambapo itakuwa kesho kutwa. Kwa hivyo mimi kama chairman natoa shukrani zangu zote kwa Bwana Simba Arati.